Karibuni wapendwa watazamaji katika kipindi chenu mnachokienzi, ukweli wa habari. Na hii ni DTM TV Enyanya. Na mimi ni wenu wa kila siku Elijah Meru, ambaye ninawatangazia moja kwa moja kutoka jijini Kolding nchini Denmark. Na huu ni ukweli wa habari. Asanteni kwa ninyi wote ambao huwa mnachukua wakati wenu kuweza kusubscribe kwenye kipindi hiki, kufuata vipindi vyetu, kuweza kugawanya marafiki zenu. Na iwapo leo ndio yako ya mara kwanza, bonyeza kile kidude kiko pale chini kwenye simu yako au kompyuta yako kenye kinaitwa subscribe, na pembeni utapata kuna kakengele, pia click kwenye kengele ili kwamba kile tunapo upload video uweze kujua na usikie kile ambacho tuko nacho cha kusema. Hatuklemi wala kudai ya kwamba kile tunakisema ni injili na ya kwamba lazima watu wengine wanyamaze. Hapana, ni fikra ambazo tuko nazo na ambazo tunadhani ya kwamba ni vizuri tuziofa kwa watu wengine, labda itasaidia mtu mmoja au wawili mahali pale nje. Leo nataka niongelee tu kidogo juu ya topic fulani ambayo ni nzuri tu na hii inaitwa mwanamke mgomvi. Nataka nizunguzie tu kidogo juu ya mwanamke mgomvi. Nadhani ya kwamba sijakuja kuzusha polemic wala kuzusha vita na wamama. Mimi ni mmoja wapo ya watu ambao nawaheshimu wanawake sana, na ambaye nadhani ya kwamba wanawake wetu lazima wa treatiwe with utmost care, love, and especially the African woman. The African woman, because she is the source of life itself. Yeye ndiye chanzo cha maisha yenyewe. Na kwa hiyo napotaka kuzungumzia jambo hili juu ya mwanamke mgomvi, kwa sababu wako wengi tu wanawake ambao nadhani hawajui, wana confuse mapenzi, wana confuse wivu, wana confuse nyumba na vita. Najua, na mimi nadhani ya kwamba wanaume wengi watakubaliana na mimi ya kwamba, and that's why wanaume wengi anaweza akaenda chumbie, sio kuchumbia, anaweza akaenda mahali alale na mwanamke, afuate wanawake kule na kule, lakini hawako tayari. Na ndio wengi wanasema kama hii maisha naona hapa Ulaya, wanawake wengi tu unaweza kufuatwa na mtu yeyote na kuja kulale. Na siku hizi wanawake Ulaya wanalipana kusudi walaliwe, you know, na mtasamehe kwa lugha ambayo naizunguza, lakini ukweli tu, you know. But it takes somebody, ina take yule real woman ambaye unajua kwamba baada ya siku nzito, baada ya wewe umekaa kwenye shughuli hapa na pale, kazini, shuleni, kwenye mambo kaza wa kaza, utarudi nyumbani na upate amani, upate utulivu wa moyo, upate mtu ambaye anakupatia pongezi, unajua. Lakini mara nyingi huwa si hivi, na hii ni jambo ambalo alijaanza leo mwandishi wa kitabu cha Methali, ambaye tunamsoma kwamba ni mfalme Suleiman, ambaye anasemekana kwamba alikuwa na wanawake 1000 wakiwemo 300 wa nyumbani na masuria 700. Alikuwa na experience ya kutosha ya wanawake, na sidhani kama kuna mwanaume mwingine yote ambaye ako na experience kumhusu ujamaa. Na anaandika, anasema katika kile kitabu cha Methali sura ya 21 mstari wa 9, anasema ya kwamba ni afadhali kukaa kwenye paa, kwenye dari la nyumba, kuliko kuishi na mwanamke mgomvi. Manake mwanamke mgomvi ni mwanamke ambaye anatafuta kila sababu ya kugombana. Yaani kila kitu ambayo itakuwa kwa njia yake ni sababu ya yeye kugombana. Anagombania kikombe, anagombania kiti, anagombania kiatu, anagombania everything, anagombania simu, anagombania kiatu, anagombania kompyuta, anagombania everything I say. And wakati mfalme Daudi Suleiman anasema hili,
alikuwa analisema kwa makusudi. Na mimi nafikiri ndio yenye ilimfikisha kuoa wanawake maelfu wote, kwa sababu hakuna mwanaume kwa dunia hii ambaye anataka nyumba yake ikue koti, you know, ikue tribunal, ya kwamba unaenda kwenye unaenda katika zile shughuli za kutafutia tafutia familia huku na huku, na ukirudi unakuja mahakamani. Naamini pia kwamba kuna hata mwanamke pia ambaye anataka maisha yale, you know, you want to come in an environment when you have been tired. Katika kile lucho wanafanya kule nje, ukirudi nyumbani unahitaji nafasi ambapo una relax, nafasi ambapo unasema finally I'm home, nafasi ambapo you miss, you want just to be there with after jam mingi kwa barabara, after vurugu nyingi kazini, you want to be home. Lakini mwanamke mgomvi anakufanya hata wewe mwenyewe ukimbie nyumba yako. And no wonder some men, wanaume wengi wamekuwa ni walevi, you know, si kwa sababu walipenda ulevi. Wengine wamekuwa drunkard si kwa sababu wanapenda, wengine wamekuwa stressed si kwa sababu wanapenda, lakini ni kwa sababu waliangukia complaining women, wanawake wagomvi, wanawake wa kumuru, wanawake ambao hawakosi sababu ya kugombana, wanawake ambao kila siku wana hiki, kila siku wana kile, wanawake ambao wako na kila sababu ya kubring wale mapartners wao down, ana complain juu ya anything and everything. And for me, I think it's very, very crucial and important. Perhaps sometimes, as I said earlier in the previous video, nilikuwa nafanya, ni kwamba sometimes for some reasons, tunajipata kwamba hatufuatili kwa kimakini na kujua ni nini ambacho tunakihitaji. Na wanawake wengine kama na hawa, kwa mstari wa 19 wa hiyo kitabu cha Methali 21 anasema, afadhali kuishi jangwani. Yeye ana kwanza alikuwa anasema afadhali kuishi kwenye paa la nyumba. Lakini ni kama anaona kwenye paa la nyumba ni karibu, anachokimaanisha paa la nyumba ni kwamba hakuna mtu anakaa kwenye paa la nyumba. Lakini ni kama nafasi ambapo unajificha ili kwamba uzuie masikio yako na ile makelele ya kila saa na ya kila siku. Lakini wapo hata kwenye pala nyumba kelele za kusumbua, he saying afadhali uende kwenye jangwa, in a desert where there are no people, mahali ambapo hakuishi watu, kuliko nafasi ambapo utakaa na stress ya kila siku. Una solve hii kesho nyingine nazaliwa, una solve hii kesho nyingine nazaliwa. Anaanzia for anything. Ukimleta hata zawadi ni sosi ya nani ya vita. Ukimtumia message ya kumtia moyo, anaigeuza inakuwa negative, you know. Baada ya kunitumia hii, ni wengine wangapi ulikuwa umetumia? Ukimnunulia zawadi, baada ya kunipatia zawadi na so these are kind of people that you don't want to have in your life. They can make you look 100 years, as I said in another video, while you are 20, you know. They can make you die na magonjwa ambayo hukuzaliwa nayo. Na ndio anasema afadhali kukaa jangwani, better be on your own with no other human being than with women who are ever complaining. And some of them wanazania katika kufanya hivyo watametrizewa umezao. And most of these women are women who are so controlling, you know. Anataka ajue unaongea na nani kwa simu, unaongea nini, unaongea saa ngapi. Hana amani hata wakati ambapo mtu anaongea, they always want to. And these are people who have what I call inferiority complex. Wako na ile wanaita kutokujiamini, unajua ile low esteem, confidence, you know. Na sometimes hii vitu zinatokea kwa sababu ya mazingira ya familia zenye mtu anatoka ndani. Inaweza kuwa mwanaume, inaweza kuwa mwanamke, bali uliishi ndani ya familia ambayo nobody valued you, nobody looked down upon you, and so everywhere you go you think everybody is like those people who surrounded you. Perhaps they were your family members, perhaps they were friends in school, perhaps they were people in your village, I don't know. But ni muhimu sana kwa kina mama kuelewa hili, ya kwamba dawa ambayo ni ya kumweka mwanaume chini, dawa ya kumfanya mwanaume awe faithful, dawa ya kumfanya mwanaume awe whatever you want, is not by trying to control them. It's not by nagging. Nobody wants the nagging woman. She's dangerous. And somebody better lives in a forest
or in that desert, as the Bible says, you know. And so this is an advice to all of us to say that if a person is ever nagging about this, nagging about that, first they nag about their parents, tomorrow they nag about their friends, tomorrow, the next day, they will be nagging about yourself. People who see nothing positive kwa maisha watu wengine. Akiongea juu ya watu wengine wote anaongea tu vitu ambazo haziko positive. Na hapo nagging juu ya huyo na nag juu ya ule na nag juu ya ule, macho yake yanaonaga tu vitu vibaya. Macho yake na ulimi wake unaongea tu maneno machafu. Maneno yake ni kisima cha maji machungu. Nadhani wadada mtajifunza kitu. Kama uko na boyfriend, stop being nagging. Stop being a police woman. Be a woman whom the guy wanted to have, you know, and let him be. Trap him with your love, you know. Trap him with your respect. Trap him with your humility. Those are the things you trap man with. And not by nagging. Thank you. And have a blessed day. Elijah Meru. Africa. Enyanya. Na wamama wale ambao hawanagi. Enyanya. Na hata wale ambao wananagi. Enyanya. Lakini mshuke chini kidogo, mwache tabia mbaya. Asanteni.